Mwakibu Dennis amaliza utata pale Msimbazi, na hizi ndio sababu tatu akinifu zinazompandisha Kibu thamani na kumpa jeuri hivi sasa. Kibarua kigumu ambacho Simba inacho katika kumbakisha nyota wake Kibu Dennis anasaini mkataba mpya kinachangiwa na ufanisi wa mchezaji huyo uwanjani, licha ya kutokuwa na takwimu bora za kuhusika na mabao, thamani ya mkataba wake uliopita, lakini pia uwepo fanono mezani kutoka kwa timu nyingine, licha ya mchezaji huyo mwenye uwezo wa kucheza vyema nafasi ya winga na mshambuliaji wakati kutokuwa na takwimu nzuri msimu huu katika kupika na kufunga mabao, amegeuka gumzo hivi sasa kutokana na taarifa za kutosaini mkataba mpya wa timu hiyo wakati uliwa sasa kufikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Kwa sasa Kibu Dennis ana ufanono za mkataba wa Simba anayotaka kuendelea kubaki naye Yanga na Ihefu, huku pia tukiwa na timu mojawapo inayoshiriki ligi kuu ya Misri ambayo nayo inamtaka winga huyo ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa ya kulinda anapotokea pembeni. Meneja anayesimamia mchezaji huyo Carlos Silvestre ameweka hadharani kile ambacho Kibu anahitaji ili abakie Simba ama ajiunge na timu nyingine, kuwa ni dau la usajili lisilopungua shilingi milioni 400 na mshahara usiopungua shilingi milioni 15, na upande unaotakiwa tayari kufikia kiasi hicho itamnasa kirahisi winga huyo aliyewahi kuika akiwa na Mbeya SC. Huyu ni mchezaji ambaye anategemea mpira kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Kwa sasa mahitaji yetu ndio hayo. Tunachohitaji ni mshahara bora kwa upande wake ili na yeye afanye kazi bora akiwa uwanjani, alisema meneja huyo. Mahitaji hayo ya Kibu Dennis yanakuja katika kipindi hichi ambacho mchezaji huyo anafunga bao moja tu katika ligi kuu msimu huu, huku akiwa hajafumania nyavu kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, tathmini iliyofanywa na gazeti hili limebaini kuwa kitendo cha Kibu kuwa tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Simba chini ya kocha tofauti pamoja na timu ya taifa Taifa Stars ni miongoni mwa sababu zilizochangia kupanda kwa thamani yake sokoni na makocha wa timu nyingine kutaka kumuona akitumikia kwao. Uwezo mkubwa wa mkataba kuanzia mbele ya timu inapopoteza mpira pamoja na nishati alionayo inamwezesha kushinda mapambano mengi ya kuania mpira na wachezaji wa timu pinzani, vimefanya Kibu awe lulu katika kikosi cha kwanza cha Simba pamoja na kuika kwa mabao. Sifa hizo zimeonekana kwa kuwa kipaumbele cha makocha wengi katika soka la kisasa, jambo ambalo linampa fursa Kibu kupata muda wa kutosha wa kucheza kikosini katika ligi kuu msimu huu. Kibu Dennis amecheza mechi 21 tu kati ya 23 ambazo Simba imecheza mpaka hivi sasa.